Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wa Mungu. Divine Seed Fellowship na Revelation Church Melton inawaalika nyinyi wote kuhudhuria mkutano mkuu wa injili hapo Shabbaton tarehe 27 hadi 28. Nyinyi wote mnakaribishwa, watu wengi watafunguliwa. Karibuni nyinyi wote. Jambo watoto wa Mungu, watu wa Mungu, na wasalimu, naamini mko salama katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Itakuwa katika ya adresi. Itakuwa kwenye adresi inaanza na 600 Windham Valley Street, Shepparton, Victoria. Postcode yake ni 3630. Kwa hiyo tunawakaribisha wandugu wapendwa. Kutafanyika miujiza, kutafanyika ishara nyingi. Yesu atashuka kule, Mungu atashuka kule kwa makerubi, maserafi, wote tutakuwa nao pamoja. Kwa hiyo Shepparton yote itakuta jana utukufu wa Mungu, na wewe kuja tukwese wote kwa pamoja. Mungu akubariki na Mungu atubariki.